niko pia na mawaziri watasindikisha mchango wangu wa shilingi 1,500. Asante. Na pia mheshimiwa wa Mumiasi West ambaye ni Johnson Naika amenipatia shilingi 1,050 kwa shughuli ya leo. Waya weka mbio kidogo. Asante kwaya. Kabla sijaita speaker in National Assembly ambaye pia atamkaribisha ndugu yetu mkubwa Prime Cabinet Secretary, ningependa kutambua viongozi ambao pia wako hapa. Tuko na Dr. Hainga ambaye yuko hapa, apigiwe makofi, just stand and wave. Na pia tuko na mheshimiwa Agoi kutoka Vihiga. Kwa hayo machache, ningependa sasa kumkaribisha Speaker of the National Assembly, Mheshimiwa Wetangula, Papa wa Roma. Asante, karibu sana. Thank you very much. Asante sana. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante sana ndugu yangu Msalia, magovernors wetu, wabunge wetu, waheshimiwa MCS, viongozi wa serikali, waheshimiwa wananchi. Naona hali ya anga si mzuri, yangi itakuwa machache sana. Father Kizito, tunakushukuru sana kwa mahubiri yako ambayo imeshika roho yangu. Sisi tuko hapa leo kwa mwaliko wa huyu kijana yetu, kiongozi shupavu Freddy Kana. Huyu mkiongozi wetu akiwa kwa muhula wa kwanza has distinguished himself as a promising